Iwe hapa hapa mpaka katie bima au mpeleke kituoni mpaka katie bima, lakini pia faini ya kipolisi, asiondoke bila faini, kwa sababu pia ndio utaratibu. Anatakiwa kila gari na kila sio hizi gari yoyote ambayo mtakayoikamata, asiondoke hapo mlipomkamatia bila kukata bima, au mumfikishe kituoni na gari isitoke kituoni bila kukatiwa bima, na isitoke bila faini ya kipolisi. Unaelewa na jamani? Bwana, si unajua lazima ukate bima, kwa hauna sababu ya kusema kwamba kwa nini hujakata bima. Taratibu zote hizo unazijua wewe kama dereva. Weza gari ni ya kwako, ni bosi wako, lakini pia anaelewa gari haitakiwi kutembea barabarani bila kukatiwa bima. Kwa hayo ni maelekezo katika mkoa wa Mwanza huu, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, maelekezo hayo, gari isije ikatembea barabarani. Aidha ni pikipiki, ni bodaboda au ni bajaji, gari ya abiria isiyo ya abiria haitakiwi kutembea barabarani bila kukatiwa bima. Askari, naomba muwe serious. Na hiyo pia ni katika chanzo pia cha mapato ya kipolisi. Hana bima kituoni, akate bima ndio aendelee na safari. Kituoni alipishwe faini ya kipolisi, aendelee na safari. Hatuna msalie mtume na mtu ambaye hakati bima. Haya magari yanabeba abiria. Leo inapata ajali hii gari, hatujui hao abiria wetu au raia wetu watakuwa katika hali gani. Hayo ndio maelekezo ya serikali kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa jina naitwa Ahmed Badru. Nimekamatwa kwa sababu gari yangu ilikuwa ina bima. Sawa. Lakini kuna masuala mengine ambayo kidogo yanatupa sana ugumu sana. Kwa sababu magari yetu yanapata ajali asubuhi na jioni, lakini bima hizi tunazozikata hizi ndogo, msaada wetu unakuwa ni mdogo sana. Tunahangaika sana. Mtu anaweza kufuatilia swala lako ndani ya miaka miwili bado ile bima, kwa sababu haina uwezo mkubwa sana. Unashangaa mpaka abiria we mwenyewe au ulionaye kwenye gari au we mwenyewe unatoa pesa yako unaanza kumgaramikia yule. Ile bima anakuambia bima yako uliyokata ni ndogo. Subiri tufanye utafiti. Kwa hiyo unakuta haki zako unazipoteza za msingi sabana. Kwa sababu bima unakata bima kwamba utakapopata shida, askari atapokuja pale akapima ile ajali, akaangalia ajali yako wewe ulikuwa na makosa au yule na makosa, angalau bima yako iweze kufanya kazi. Lakini si tunapata kazi kubwa sana kwenye changamoto kwenye bima hizi ambazo tunazikata. Unapata gari inapata shida, inakaa polisi au ni polisi na inaenda garage, unalipa fine na garage, unakaa kule
unakosa msaada wa bima, unashangaa bima yako bado kabisa, kama miezi saba, miezi minane, unakosa msaada wa bima, unakwambia bana bima yako ndogo. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli mtuweze kufanulia ile jambo, tuangalie nini kifanyike, tuangalie hiyo bima tunapokuja tumeikata, ni msaada gani tukaupata ni wa haraka kutokana na kiwango cha bima jinsi kilivyo sabana, ili angalau kidogo hata kama tunapambana tunatafuta bima tujue moja kwa moja umepata ajali na mtu kwenye gari, gari yako imepata ajali, bima itakusaidia kwa kiasi gani ambacho tunapata msaada zaidi ili uweze kukaa barabarani. Labda niongee kidogo tu, inaonekana vile elimu pia hana. Hizi bima ziko za kutembelea barabarani ambazo ni card part ya kisheria bana. Ni card part ambayo hiyo inamlinda yule ambaye anatembea barabarani, mali yake pamoja na mifugo yake na kadhalika. Sasa ukiwa umekata bima kama hiyo, endapo utasababisha ajali ya kumgonga mtu, bima yako itamlipa fidia yule ambaye umempatia ajali kwa ile bima yako ndogo. Sawa? Itamlipa fidia baada ya kesi kumalizika. Na hatulipi hiyo fidia au shirika la bima lolote hawezi kulipa hiyo fidia mpaka kesi iende mahakamani ihakikishe kwamba wewe mteja wake hiyo ambaye una makosa kwa ile bima ndogo. Lakini ukitazama kwa ile bima kubwa ambayo ni comprehensive, endapo chombo chako kikipata ajali, baada ya kupata uthibitisho wa polisi na wale nani watahakikisha kwamba ile bima iko sahihi, unalipa bila matatizo. Lakini sambamba na hiyo, sisi tuko hapa kama mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Moja katika majukumu yetu ni kupokea malalamiko kutoka kwa wateja wa bima pamoja na wananchi wote kwa ujumla ambao wanatendewa mambo ambayo hayako sahihi katika taasisi za bima. Kwa hiyo wewe kama una lalamiko lako lolote kuhusiana na mambo ya bima, tunakaribisha ufike mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Iko kwa ajili yenu na iko kusikiliza malalamiko yenu. Kwa hiyo nawashauri na kwa nasihi kwamba hakikisheni magari mnayotumia barabarani yawe yamekatiwa bima. Angalau ile bima tu ya kutembelea barabarani. Sio lazima bima kubwa. Unakata kwa mujibu wa uzi wako na unakata kwa mujibu wa matumizi yako pamoja na sheria ambayo inatokea lazima tukatie. Unapokuwa umekata bima kwa ajili ya aidha uwekezaji wako, kama tunavyowekeza vituo vya mafuta, tunanunua magari kwa ajili ya kusafirisha hayo mafuta na kusafirishia wengine. Sasa bima inatusaidia pale unapokuwa umepata tatizo. Aidha gari imepata ajali njiani, imemwaga mafuta, kwa sababu kama mnavyofahamu mafuta ni bidhaa ambayo haizoreki, kwamba yakishamwagika basi ni biashara imeishia hapo. Lakini sisi kama Simati Usagara tumeshapata shida kama hizo. Na inapotokea, kwa hiyo bima wao wanakurudisha pale ulipo, kwamba lile gari lilikuwa limebeba labda lita 40,000. Sasa inawezekana hizo zimemwagika zote. Kwa hiyo bima sasa wao ni jukumu lao kukurudisha pale. Kwa hiyo wanakurudishia zile lita zako zilizomwagika kama ni zote, inategemea na maasesa watakavyofanya, lakini bima wao si kwamba sasa wewe unapoteza au wanakutajirisha. Kwa hiyo bima wao wanakurudisha pale ulipokuwa. Si maana ya watu wengine wanafikiria kwamba bima, ukikata bima basi kuna namna ya utajiri. Hapana, bima inakukava wewe pale unapopata madhara ili ikurudishe wewe pale ulipo. Kwa hiyo bima ni muhimu sana, sisi tunafaidika na ukataji wa bima. Kwa hiyo hata wengine tunawashauri, kwa kweli bima ni muhimu sana kwenye uwekezaji wa aina yoyote.